sana ele ni macho kwa macho. Jamani tuko live na mwenye mji wake. Watoto wa mama Kizimkazi. Ndio sisi. Ukihitajika utaitwa. Na nakuhitaji. Wewe comment fanya nini? Yaani wewe fanya unachojisikia wewe. Wewe comment basi ndo tunakupa hela. Ukikomenti vizuri atoi hela. Tuna comment baya tunakupa hela. Sema naomba nikupongeze kitu paka sasa hivi wewe umebaki influencer mwenye nguvu Tanzania. Sawa, mwenye kuongea maneno yanaeleweka, mwenye muonekano na mvuto na unavaa dhahabu. Dhahabu, unajua dhahabu. Unajua nimetoka Oman, Dubai, amna cheni fake. Yaani watu kama wewe wote nasema ndio tunapangele, ndio sio. Huu ni mwacha huku. Mama Kizimkazi na mtoto. Gigy Money mwenye mji wake bila huyu mji hujachangamka, mji hujakaa sawa. Unataka chapati. Wewe nani? Maneno kwetu tunafa tunaamka. Ndio hivyo. Toto kaongea ukibisha ndo akakuja mbaboga sio kunya. Bali jamba boga. Habari ndio hiyo. Ndio hivyo. Ah, kaweza bwana wewe. Oya, mganga Mungu tumejishamba imani. Kuna sofa. A sofa kafa wewe makiba. Bilionea huyo hapo wa kike. Maneno ndio anomtajirisha. Hapo sijamjumuisha mume wangu wewe. Wewe mwenzangu. Wana za gigi. Jamani huyu ndio kipande anaotembea na dada masaa 24. Mapema. Sana naye bali mita 100. Eh. Gigy Money where you are? Huyu hapa. Huyu hapa Gigy Money. Kaa mbali, unaona mtu ana miraba minne. Kabisa kabisa. Yule era iongopi yale natoa mifano kipande. Eh. Bane narudi nyumbani kwa mama Kizimkazi. Dotto Magari ifole. Oya, bane nendeni mkasome nyinyi. Em nenda kasome uje kuwa mwasibu wangu. Nenda kasome uje kuwa mwasibu wangu, sawa? Em nenda kasome uje kuwa mwasibu wangu. Endeleeni na masomo. Kama kawaida yangu, riziki mwanzo wa chuki. Sijazimaliza, ziko nyingi kama kawaida yangu. Dotto Magari Forensa, mtoto wa mama Kizimkazi. Ukihitajika utaitwa. Jamani, hebu mtafuteni mtoto aliyojua kusoma aje kwa mwasibu wangu. Endeni mkasome basi. Katika watu wale wanaenda kusoma huko Uganda au Ulaya huko mmoja aje kwa mwasibu wangu. Wewe kiasi kuna panda ndege hata 5000 utoi kwa madada. Acha roho mbaya. Wewe ni dada eh? Narudi kwa mama Kizimkazi nyumbani. Ndio kapata stari na ustari. Miradi yetu sisi kampuni yetu kubwa kabisa chidi yaka. Kwa hiyo mteja ogopa matapeli, usibabaisho ukija katika mkoa wako wa Dodoma. Tuangalie kampuni yetu, tuone namba za simu hizi hapo au tufollow kwenye Instagram account yetu chidi yaka. Apartment ziko nyingi kwenye mkoa wa Dodoma. Sawa, lakini unaangalia yenye mandhari nzuri na unaangalia kampuni gani iliyothibitishwa sawa na serikali kuwapatia huduma bora wananchi wake ni sisi. Sawa, hao wengine wote ni bambamba. Angalia mandhari yetu ya ofisi, angalia kampuni yetu, angalia maeneo yetu, angalia apartment zetu. Sawa, kasoro wewe tu, watu wote wanakuja wanalala hapa. Nyie madalali kina bamba. Sawa, wewe Isa Tambuu, maki wewe bado mzoba. Hebu tembeaga tembeaga hata uko Dodoma unionee wenzio. Sio unakimbilia kuuza magari, muangalie tajiri huyu. Huyu ndo tajiri. Sio wewe una magari 10 unajiita tajiri. Huyu ana majumba, apartment, viwanja vyote Dodoma huyu. Kiongozi, hongera sana. Eh bwana, huyu ndo boss mwenye CEO wa kampuni Siriaka nini? Siriaka nini? Ya, na watu ndo wanapopenda hivyo, mimi tunajua shule ilisoma sana. Oya, kasoro wewe tu. Leo tuko live na CEO mwenyewe bingwa kabisa. Eh bwana, huyu ni tajiri. Kwanza kanipokea. Nimekaa apartment. Eh bwana, oya, unakwama wapi wewe unaotoka Dar es Salaam? Unalala wapi? Usingizi wako unamalizia wapi? Tuone sisi. Chidi hata? Real estate. Sawa. Karibu hapa tusaini mkataba tutaangalizia ofisi yetu. Jamani, unasikia kazi hiyo? Mwambie dada alete mkataba huko. Mtu si nyao, mganga Mungu mitishamba imani.
Manager, changamka wewe. Unaogopa kutoka kwenye TV? Mdai kutoka kwenye TV. Kaa hapa dunia ikutambue. Kiswali kimekubana kama mpiga dabu. Oya, chinjaka lili nini? Eh, sisi ndo kampuni bingwa pa Dodoma, kampuni ambayo inojulikana, ina uaminifu mkubwa kwa wananchi wake. Tuko kwenye viwanja, tuko kwenye apartment. Yaani kokote si tuko. Tunakukosaje wewe mwananchi? Unalala wapi ukiingia mkoa wa Dodoma? Badilika. Tuone si chidiaka? Real estate. Chidiaka? Real estate. Utajua wewe comment nini, utajua wewe. Ataweka comment mbaya na mpa zawadi dola 100. Kiongozi, shukrani sana. Karibu. Bibi, lete mkataba ni sign, nichukue maokoto yangu bwana. Lete mkataba ni sign.